Reasonet Elaine Budo Kobi CBC Combination ndio shule ambayo tunafika na kuasili mwendo wa saa 6 mchana tukijaribu kudadavua na kuweka wazi mambo kuhusu shule hii ambayo imegonga vichwa vya habari kwa kuweza kukua na wanafunzi wadogo wenye vipaji vya kupiga picha, kucheza muziki kwa kutumia mitambo na hata vitu vingine. Wengi wa wanafunzi hao waliweza kuonekana katika shindano na tamasha la Talana Magharibi ambalo linaendelea, wakija kuwatumbuiza wageni waliowasili katika ukumbi wa Mias Cultural Center. Lakini wa kwanza kabisa kukutana naye ni mwalimu huyu ambaye anajulikana kama Ernest Ekidago, mwalimu ambaye anatumia muda mwingi kuweza kukaa na wanafunzi hawa kuwafunza jinsi ya kuweza kucheza muziki kwa kutumia vifaa vya kimuziki. Mwalimu Ekidako anasema kwamba anapenda na ana matamanio ya kuweza kufunza wanafunzi wengi masuala ya muziki, akisema kwamba damu yake alikozaliwa babake alikuwa mwanamuziki na ameishi kutamani kufunza na kufanya muziki humu nchini. Ambacho kilikuja mawazoni mwangu ndio nikaanza kufundisha age kama hii, manake mimi babangu kwa mwanamuziki na pia alianza akiwa mchanga na mimi pia akanifundisha nikiwa bado niko mchanga. Sasa nikaona hii generation nikianzisha bendi wakiwa na huu umri na nianze kuwafundisha, watakuwa vizuri sana kwa muziki, hata wakati watakuwa watu wazima muziki inaweza wasaidia sana. Anaelezea baadhi ya changamoto ambazo pia hukutana nazo wakati ambapo wanafunza wanafunzi hawa. Ya kwanza, kuna notes ambazo siko juu. Kitambo mtoto aende kupata hiyo note huwa inanichukua muda niweze kuketi na yeye. Hata nikienda na yeye kwa events, sitaanza kucheza nyimbo ambazo ziko na notes za juu, nitaanza wimbo ambazo ziko na notes za chini. Manake nikianza na notes ambazo ziko juu hatacheza kwa muda mrefu, atacheza kwa muda mfupi na atakuwa ameishiwa na pumzi. Mwalimu huyu pia anapongeza usimamizi wa shule hii pamoja na wazazi kwa kuweza kujitolea kuamua kukuza vipaji vya wanao. Wamefurahia sana, maana kama hawangekuwa wanafurahia hawangeniruhusu kuweza kutembea na watoto wao na kuwafundisha muziki. Manake kila ambacho nafundisha hapa ni mambo ya Mungu. Shule inanisupport kwa sababu vyombo hivi vimetoka kwa shule. So bila shule hata huenda mimi nisingelikuwa hapa nafundisha. Kundi hili la wanabendi, maono yangu ni kwamba wasome kwa bidii na pia waendelee kucheza muziki. Hata watakapoingia katika shule za upili, wakipata ile shule ambayo iko na bendi, wakiingia kule wajiunge pia na bendi. Manake mara kwa mara tunakuanga na recruitment ambaye ni ya polisi, ya jeshi, na huwa wanachukua watu ambao wanacheza bendi. So kucheza kwao si bure, anaweza cheza na amalize shule ajikute kesho yeye ni afande huko ama ni askari na anacheza bendi. Baadaye tunakutana na wazazi wa shule hii. Wengi wamejawa na furaha riboribo, kwani wana imani kwamba wanao hawatasalia katika hali waliomo hadi siku za usoni, na wana imani ya kwamba watakuwa watu wa maana katika ulimwengu. Naona mtoto anaendelea vyema kimasomo. Napongeza walimu kwa sababu kwa kazi wanayofanya, anaendelea vyema kimasomo na hata katika hii talent ya kimchezo. Naona ako sawa kwa sababu hata anachangamkia, ni furaha kubwa kwa watoto. Kwa walimu ambao wanafunza watoto wetu kimchezo, tunawashukuru sana, manake
mtoto wangu anapoondoka, unapomfunza mchezo na akaweza kusafiri mbali. Kama mimi mzazi nafurahia, kuna siku moja niliweza kufika kule Kaimos kwa sababu ya mtoto wangu ambaye kwa grade 1 kwa ile mchezo ambao anayo. Ni funzo nzuri sana. Yaani wanakuza watoto wetu. Na hiyo mimi nafurahia sana. Mzee huyu anaelezea furaha yake na kumpongeza mwalimu mkuu pamoja na usimamizi wa shule hii, akisema kwamba shule hii japokuwa ya kibinafsi lakini inalipisha karo ambayo wengi wao wanaweza wakamudu. Napendelea walimu ambao wako katika hii shule, sababu wakifukuza mtoto na kuja na mtoto hapa, tunakaa chini tunazungumza. Inaweza kuwa upande wa chakula ama upande wa school fees. Tunazungumza nao na wananisikiza. Nashukuru walimu ambao naongea nao, huwa wananisikiza. Wananipatia heshima na pia mimi nawapatia heshima. Lakini sasa wazazi hao wanarai serikali pamoja na washikadau wengine kuweza kuingilia kati kusaidia shule hii kununua shamba pamoja na maendeleo mengine, kwani wana imani ya kwamba wanafunzi na watoto wao katika shule hii wanapata makuzi mazuri na wanahitaji vifaa vingine kuweza kujikimu katika masuala ya muziki na elimu. Kitu ambacho ningeomba ni serikali tusaidie katika hii shule ili ikaweze kupanuka. Inapopanuka pia sisi tutafurahia kama wazazi. Mimi nilikuwa nafurahia kama serikali inaweza ichukua wasaidiane na serikali, sababu naona watoto wetu wanaendelea vizuri. Haya ni makala ya elimu na sanaa. Mwalimu mkuu wa shule hii ya Resort Elite Budokomi CBC Combination ana furaha riboribo na anaelezea jinsi ambavyo yeye pamoja na walimu wenza hujitolea kuhakikisha kwamba wanakuza vipaji vya watoto hawa. Hata hivyo, mwalimu huyu anaelezea kwamba licha ya wao kukuza vipaji, wanazingatia sana masuala ya elimu na sasa anadadavua jinsi ambavyo wanaweza kuyaweka sawia masuala ya sanaa na elimu. Na walimu ambao wameajiriwa kwa ajili ya kuendeleza ule ujasiri wao upande wa skill, sasa wanafanya kazi hiyo kuanzia Jumamosi asubuhi mpaka mwendo wa saa 6 saa 7 hivi. Lakini kando na yale masomo ambayo yanatekelezwa darasani, pia tuko na zile zinaitwa skills. Na tulikuja kugundua ya kwamba wanafunzi hawa tuna mtaala mpya ambao unaitwa CBC. Na CBC ni mtaala ambao unahimiza wanafunzi kuangalia masomo ambayo kando na yale masomo ya darasani pia wanakuwa na vipaji ambavyo wako navyo. So wakubwa wa shule ambao ni mkurugenzi akaonelea ya kwamba kando na masomo ambayo yanatekelezwa darasani pia tuwe na vipaji. Kuna wanafunzi wanapewa skills ambazo zitakuja kuwasaidia katika hali ya kujitegemea maisha ya baadaye. So wazazi wamefurahishwa kabisa. Ni shule ambayo inafuata ratiba ya serikali na tuna masomo kuanzia siku ya Jumatatu mpaka siku ya Ijumaa, ile ratiba ya kawaida ya serikali. Na wanafunzi hawa wanapata skills wakati wa games time. Games time kila mwanafunzi anaenda kwa kila kategori ya skill ambayo anahitaji. Hata hivyo, mwalimu huyo pia mtazamaji anatueleza kwamba licha ya wanafunzi hawa kuwa kwamba wanafanya muziki huu na burudani, lakini pia suala hili la kuweza kukuza vipaji limewasaidia, kwani wao kama shule hupata kipato haswa wakati ambapo wanafunzi hawa wanaalikwa katika tamasha za muziki, harusi na hata kwenye sherehe mbalimbali. Wanafunzi ambao wako na skills ambazo tukiwa na kitu kama vile harusi mtaani au tukiwa na kitu kama vile matanga mtaani, wanaitishwa, wanapewa ile kidogo na wanaperform. So kumaanisha pia kando na ile skills ambayo wako nayo, tunapata mkate kidogo ambao unasaidia upande wa shule kulisha wanafunzi hawa, ndiposa wazazi hawalipi kile kiwango kikubwa cha karo. Tumia uwanja wa shule ambao ni wa mtu kibinafsi kwa ajili ya kuomba. So kufikia muda naibi mwenyewe anaweza amua auchukue. So tunatarajia uwanja ambao sio wetu, kwa sababu shule ina uwanja mfupi sana hapa ambapo unaona, na hapatoshi katika hali ya michezo ya wanafunzi. So tunatumia uwanja wa nje ambao ni wa community na ni wa mtu binafsi.